Mercury ama Atwaridi kwa nyumba ya pili ni mtu ambaye akili yake na mawazo yake hujikita katika masuala ya fedha na jinsi ya kutafuta mali. Pia wao hutumia vipawa vyao kuzalisha kipato na kupata kujithamini. Masomo kwao huwa ni kama njia ya upanuzi katika masuala ya fedha. Yaani hawa ni watu ambao unapata wanajiunganisha kwenye masomo ili kujua mawili matatu. Kutoka pale wanabuni ama wanatengeneza njia ya kuweza kuingiza hela. Jinsi wanavyofikiria ni watu ambao wanafikiria na kuwaza kwa vitendo. Au they go logical, na kwa kutumia ubunifu wao walionayo kutafuta suluhisho katika njia zao za kuingiza hela. Wao huzungumza kwa kusudi na kwa uaminifu huku wakizingatia maadili yao. Wanazungumza na watu kwa wazi na pia wanapenda kuzingatia ukweli na pia ni washawishi sana. So ukiwa na Mercury kwa nyumba ya pili, ujue wewe ni mtu ambaye unashawishi sana because mnatumia maongezi kuweza kuingiza hela. Kazi zao ambazo zinaendana nao ni kazi za walimu, uandishi, benki, biashara, sales and marketing, journaling, mambo na financial advisor. Unapata inafanya vizuri sana ukiwa na Mercury kwa nyumba ya pili. Na pia wanaingiza hela kupitia kuongea, maongezi, uandishi, kuuza, kufundisha, teknolojia na pia biashara. Nguvu walizo nazo ni wanajifundisha vitu kwa haraka sana. Hawa ni watu ambao huwa wanagrasp vitu haraka sana na wenye ujuzi na uwezo wa kufikia makubaliano na watu. Very good negotiators. Na wenye kubadilika kirahisi kulingana na mazingira na pia vitu ambavyo wanatumia kuweza kutafuta hela ama suluhisho yote ile. Maana hawa ni watu ambao unapata chochote kile ambacho kitatokea lazima wapate suluhisho ndani. Maana wako vizuri sana katika akili na pia maongezi. Changamoto yao ni kufikiria sana kuhusu fedha, kunena sana kuliko kutenda, kuwaza sana kuhusu fedha na kudharau vipaji vyao. Hawa ni watu ambao wanaona vipaji hizi skills sometimes wanavidharau sana. Vitu ambavyo wanafaa kuepukana navyo ni umbea, kutumia pesa kwa kukurupuka, kushinda kujilinganisha na watu na kuongea kinyume au kunungunika kila wakati. Na Mercury retrograde ikiwa inafanyika kuwa na retrograde huwa inaleta kucheleweshwa kulipwa kama wameandikwa ama kupokea hela kwao inakuwa ni ngumu. Pia inaleta kutoelewana na watu kuhusu masuala ya fedha, maybe clients, na pia unapataga opportunities za kale ama kazi ambazo zilipitwa na wakati kule, zile projects wale clients wa kale ndio wanakutafuta tena. Na jinsi ya kitu kingine huwa pia wanakosea mambo na bajeti yao. Wanatumia hela vibaya. So unapata budgeting pia haiendi vyema wakati huo wa Mercury retrograde. Pata hela haingiani vile inavyohitajika. Na vipawa vya ardhini ambao huwa wako navyo hasa ukiwa na Mercury kwenye nyumba ya pili ni sauti nzuri, memory nzuri ya kukumbuka mambo, maneno mazuri ya kushawishi kwa sababu they are very good negotiators. Ukiwa na Mercury kwa nyumba ya pili, ukifanya biashara yoyote ya sales and marketing unaweza fanya vizuri sana. Spiritual gifts ambazo wako nazo kutoka kwa Mercury ni wako vizuri sana katika masuala ya fedha, maana wana hekima, wanajua kuwekeza mahali. Anajua nikiwekeza hapa, nikiingiza, nikifanya hivi na penya. So wana hiyo hekima katika anga yao. Wanajua kutumia maneno kuvutia wingi wa mafanikio yao. Hawa ndio watu ambao wanaitwa wana manifest kupitia maneno. Wana uwezo wa kufundisha watu jinsi ya kuwekeza ama kuingiza hela. Kupitia pia ukweli. Maana hawa ni watu ambao wanasimama na reality vile ilivyo. Pia kitu kingine ni watu ambao wanajua ni kazi gani ambazo wanaweza kufanya na ni kazi gani ambazo hawawezi. Yani they are very good financial advisors. Wana uwezo pia ya kupambanua yaliyo sahihi na yasiyo sahihi. Hii ni nguvu ambayo wako nayo. So wana hekima ya rohoni, wana uwezo wa kujua hapa nitawekeza, hapa hapana. Wana nguvu kwenye maneno yao ya kuweza kuingiza hela, akinena ama akisema kwa kumaanisha fedha inaingia kwenye njia yao. Jinsi wanavyofanya manifestation nadhani narejea tena, wanafanya manifestation kwa kuandika vitu chini baadaye kwa kuvinena kwa kumaanisha, na wengine pia wanaweza kufanya kwenye matendo, action. They can go in practicalities, pia in words, pia unapata wanapenya kwa sababu nyumba ya pili huwa inasimamiwa na nini? Udongo. So unapataga hao ni watu ambao wanaandika chini, wanavinena, baada ya kuvinena, wanachukua hela yao ambao wako nayo, wanaenda wanasaidia kama tuseme watu ambao wako kiwango cha chini, alafu unapata wanafungua anga yao. Hela inaanza kuingia kwenye njia zao. So pia wanaweza kujifundisha vitu vipya na unapata kujifundisha mawili matatu unapata ndio ideas zinatoka pale za kupenya. Jinsi ya kuweza
ongea vyema ili kupata hela ukiwa na Mercury kwa nyumba ya pili ni kwa kusikiliza kabla ya kuongea, si kuongea tu. Ni kwa kuwa na subra na kwa kuelezea ideas zako kirahisi na kuepuka kupata kujieleza sana. Ama unapata mtu basi niere pepe mpaka unapoteza clients. Watu wanakosa kuwaelewa kwa ajili wanaonekana wako logical sana. Yani ni watu ambao wanafocus sana na mambo vitu vilivyo, yani kwa matendo. Unaweza pata watu wengine wanaona kabisa huyu mtu ni kama anahisia, anajali sana pesa. Hawa ni watu ambao watu wanaona huyu mbona wewe tu pesa kila wakati. Na pesa kwao huwa inaingia sana kupitia maarifa yao, maongezi yao, masomo na wakati wapo kwenye biashara. Katika mahusiano huwa unapata wanathamini sana ukweli na pia wanafanya vizuri na partner ambaye anaongea sana. Yani mtu ambaye anadili na maongezi sana. Na pia huwa wanataka kumwamini yule ambaye wako naye. So wanajali sana loyalty na honesty. Hawa pia ni watu ambao wako na memory kuu haswa katika masuala ya fedha. Huyu huwezi con mtu kama huyu hela. Na biashara zao nyingi ni za kununua ama kuuza. Huwa wanafanya vizuri sana kwa kumarket. Pia katika masuala na public speaker huwa wanafanya vizuri sana. Maana wanaongea kwa ujasiri na maneno yao huwa yanavutia watu wengi sana. Na kingine, ukiwa na Mercury kwa nyumba ya pili, njia ya kuweza kuitumia vyema ni kujifundisha mambo, kushare maarifa yako na watu, kufanya ama kufungua project au kazi mbalimbali, either kupitia kuongea, uandishi, masomo, kuuza vitabu, inafanya vizuri sana. Hao ni watu ambao wanafanya vizuri sana kwa content creation. Mambo na teknolojia, radio presenters wanafanya vizuri sana. Pesa pia inaingia pale vizuri sana. Kingine, jifundishe kufanya maamuzi kwa wengi wao huwa wanakusanya taarifa huku na kule, alafu unapata akiunganisha hizo taarifa ndio unapata sasa anaweza kufanya maamuzi yake. Lakini ukikurupuka tu kufanya maamuzi bila kujali ama bila hata kuchunguza ABC, unapata mambo yako yanagoma. Na haswa mambo ambayo yatagoma ni masuala na fedha yako. So hawa ni watu ambao wanafaa kujifundisha fanya maamuzi yao kwa kukusanya taarifa maalum haswa kwa kupata kusikiliza huku ama kuunganisha vitu viwili vitatu hivyo na kuweza kuchunguza vitu kwa undani na kuepuka kufanya maamuzi yanayoongozwa na hofu. Uko tu pesa ikienda itafanyikaje? Hapana. Kingine, watu hao huwa wanatatua matatizo yao kwa kuweza process hizo ideas zao kupitia kupanga maneno ama kutafuta suluhisho na kuchunguza vitu kwa undani, pia kupitia maongezi ama kwa kusoma mahali ama kupitia experiences zao. Hiyo ndio njia ambao wanatumia kuweza kufanya nini? Kutatua matatizo yao. Mazungumzo yao ya kila siku ni watu ambao ni wadadisi sana, wenye kusaidia kupita kiasi. Hao ni watu ambao ukienda mahali anaongea kwa sababu si unajua kupitia kuongea ndio wanaingiza hela. Wanapenda kuzungumza na watu na pia unapata wao wanapendwa na watu kwa sababu ni wakili sana. So ni watu ambao wanapenda sana kuzungumza sana na ni watu wenye akili sana, inafanya kazi kwa kasi na ni wakili wanapenda kujua mengi sana. So the moment unaanza kuongea na mtu kama huyu, unapata kuna vitu anataka, ni kama CID anataka kujua mengi kwa sababu haswa katika masuala ya biashara, unapata anataka kujua, anataka kuelewa. Mapungufu yao huwa ni kufikiria kupita kiasi, wasiwasi kuhusu fedha, kushindwa kufanya maamuzi kwa sababu ya kuchambua kupita kiasi na kuwa mkosoaji kupita kiasi au kukosoa kupita kiasi. Afya zao ama matatizo yao kiafya huwa ni stress, anxiety, shida na sauti zao. So hao ndio unapataga wanakuwaga na throat chakra problems pale, unapata huwa wana matatizo sana pale. And then kuna pia nervous system, huwa wana matatizo pia kwenye nervous system, na pia uchovu wa kiakili, huwa wana matatizo pia katika akili. Watu wengi huwa wanavutiwa nao kwa ajili ya maongezi yao mazuri, hekima kuhusu masuala ya fedha, alafu pia ushauri mzuri ambao wako nayo. Na watu huwa wanawaonea wivu kwa ajili wana uwezo wa kutengeneza hela kutoka kwa maarifa yao na wana skills mbalimbali za kupitia mazungumzo. Na pia wana akili iliyo sambamba na wana adapt vitu kwa urahisi sana. Transit ambazo huwa zinaingiza hela kwao wakati uko na Mercury kwa nyumba ya pili. Ukiwa Mercury inaingia in the second house. Ukisikia Mercury imeingia kwa nyumba ya pili, tuseme kama
uko na Mercury in Taurus, usikie Mercury imeingia in Taurus, ujue italeta pesa kupitia ideas zako na kupitia maneno yako. So unapata hiyo wakati nguvu ya maneno yako inaweza kufungua milango, kazi zinaingia, unaweza kufanya kazi za kufundisha, uandishi, anything kuhusu maneno unapata unapenya. Then ukisikia Jupiter ina transit, ina conjunct ama ina trine Mercury, huwa inaleta nini? Inaleta upanuzi kihela, kimasomo, kibiashara, maana Jupiter huwa ina expand popote ambapo inaguza. And then ukisikia Venus ina trine ama ina sextile Mercury, ujue inaleta mvuto wa kupokea hela kupitia sauti yako. So sauti yako hiyo wakati ukiongea tu ukinena inavuta hela, inaleta profit, unajua kunegotiate, unapata kujithamini. Na ukisikia Sun ina trine conjunct Mercury, ujue kuna ujasiri wa kusimama kwenye talanta zako, kuongelelea vitu vyako, so unapata kazi zako zinaonekana. Na ukisikia kuna New Moon ambayo itakuwa ina either ina trine, ina sextile, ama hiyo New Moon itakuwa nyumba ambayo uko na Mercury ndani, wakati huu utapata kuanzisha biashara mpya ama kuwekeza, ama unapata clients wapya wanaingia kwenye maisha yako. So hii ni Mercury ikiwa kwenye nyumba ya pili. So ukiwa na Mercury kwenye nyumba ya pili, hizi ndio tabia ama hizi ndio njia ambazo unapata unaweza kuwa nazo ama unaweza kufungukia nazo. I hope umenielewa vyema.